Sema kidogo tusikie habari za Bwana. Bwana tumepata kusikia makuu yake Mungu aliyoyatenda kwako ewe ndugu. Je, waweza sema tena na tusikie? Maana mfano tuna rasilimali watu, tuna rasilimali vitu na tuna rasilimali pesa. Ni nani? Watu tayari tunao mtaji wa kanisa, kwa sababu sisi wote hapa ni rasilimali. Je, ni nani atakayetupa vitu kwa ajili ya utekelezaji wa mpango wetu? Kwa sababu hakuna mahali ambako utafanya hata kama una rasilimali watu, kuna wakati pesa inatakiwa. Kwa mfano, umeshapata nguvu kazi lakini unapaswa ununue simenti. Simenti inahitaji pesa. Lazima pia upate rasilimali pesa ili ukanunue mfuko, japo watakaochanganya hiyo zege au hiyo simenti na kufanya kazi itakuwa ni nguvu kazi ambayo itahitaji malipo, lakini lazima vitendea kazi viweze kununuliwa. Na vitendea kazi vinavyonunuliwa havinunuliwi bure, vinanunuliwa kwa nini? Kwa pesa. Lazima tuwe na hivyo vitu ambavyo vinatusaidia. Unaingia kwenye kazi. Unapoingia kwenye kazi uwe na malengo, makusudi, njia na hatua ambazo utatumia kufikia lengo ambazo tumeshazisema. Orodhesha watu utakao watumia katika kila mkakati kulingana na uwezo wao na hitaji lao ili kufikia lengo lako. Mfano, mzee Tobi, unajua kabisa kwenye hili kanisa nikimpata fulani na fulani, huyu ana mgogoro katika kutoa pesa, unamweka pembeni. Nikimpata fulani na fulani, huyu kwenye pesa kuna mgogoro, lakini kujitoa yeye kama nguvu kazi hakuna shida, unamweka pembeni. Alafu vifaa fulani vinahitajika, fulani na fulani kimpata hivyo vifaa, alafu unaanza tu kampeni ya chinchini hata kwa simu. Bwana, tuna moja mbili tatu tunahitaji kufanya, tunaomba sasa utusaidie kiasi fulani cha fedha. Akikwambia hamna shida, umeshamaliza. Tuna jambo moja mbili tatu, tunaomba utusaidie kitu fulani na fulani, tunahitaji nguvu kazi yako hivi na hivi. Unakuwa umeshapanga listi yako, unapanga kazi yako vizuri na uitende ukifuata kwa uaminifu mpango wako kwa ajili ya mafanikio. Usitoke nje ya mpango, utavuruga kila kitu. Mpango kazi namba moja, katika mpango huo uwe na malengo, makusudi, njia na hatua ambazo utatumia kufikia lengo. Ndio maana unaona tulivyoanzisha Rombo TV, pamoja na misukosuko, kusuasua na vitu vingine, mimi bado nimesimama, naamini kwa sababu ninajua itafika mahali na itapanuka na lengo litakamilika. Kwa hiyo siwezi kuacha. Nilivyoanzisha wazo la kununua vyombo kwa makanisa yote na makundi mtaa mzima, nimesimamia na najua litafanikiwa. Kwa hiyo usikubali mtu akutoe kwenye mpango. Wewe akikuletea mpango mwambie wewe umeleta mpango. Wa kwangu ni huu hapa na wewe sukuma huu wa kwako. Ila kwa kuwa nilishapata kibali cha baraza, nikapata baraka za washiriki na wamekubali ili jambo liende, ili Mungu amekusudiwa lifanikiwe. Kwa hiyo nitaenda nalo hata kama litaniumiza. Lakini nitakwenda nalo, na kadiri litakavyoanza kutokeza hivi na kutokeza na kuanza kufanikiwa, utaona na wengine wanakuunga mkono. Haleluya. Hivi ninaeleweka vizuri? Kama mnanielewa, hebu nyoosha mkono angalau niwe tuko pamoja. Alafu ukishakuwa na yani, simamia malengo, makusudi na njia na hatua ambazo umeamua kuzitumia kufikia lengo. Asikutoe mtu kwenye lengo. Orodhesha watu. Niliwaambia wakati fulani nilipoteza mzigo wangu niliokuwa nafanya biashara ya samaki, lakini sikukata tamaa, nikaanza kwenda kulima mchicha, afu nikaanza kupanda taratibu mpaka nikafikia kwenye lengo. Panga kazi yako vizuri na uitende ukifuata kwa uaminifu mpango wako kwa ajili ya mafanikio. Mzee Ngowi, mtu asikutoe kwenye ramani yako unayotembea nayo. Kwa hiyo mpango usiishie tu kanisani, uende mpaka kwenye familia yako,
uende mpaka kwa wazazi, popote ambapo unaenda. Ndio maana kule nyuma tulijifunza unatakiwa huo mpango uwe wazi, mtu akiuangalia huko dhahiri, na ukishakubalika, ili mradi tu ulishakubalika, usichoke. Uko njiani utakatishwa tamaa kama mlivyokatishwa wakati mlivyofikia hatua kabisa ya kupata vifaa mlivyokuwa mnavitaka, kwa bahati mbaya vikaibiwa. Hiyo tu ilikuwa ni sehemu ya kukatishwa tamaa, lakini mtu au sauti isikutoe kwenye njozi na mpango ulioupanga. Na hata ukiingia madarakani usije ukaamua kubadilisha hicho kitu, bali jifunze ni wapi kilikwama ili kiboreshwe, kisukumwe, kikamilike. Kikishakamilika hatutanunua tena. Kwani hapa Mamsira mna mpango wa kujenga tena kanisa? Lilishakamilika. Ukishakamilisha unaweka hapo, unaanza kwenda kusukuma kingine. Hata yule mdudu namkumbuka, ndio chungu yule mdudu anayesukumaga kinyesi cha ng'ombe. Ana push moja tu, chungu mpaka anafikisha mzigo. Na Biblia inasema anajiwekea kwa ajili ya ahari. Anarudi tena. Ulishamkuta anapushi ili analiacha afu anaenda kuchukua nyingine anapushi. Mpaka lifike alikoweka lengo. Na ndio maana Yesu ametoa mfano wa huyu mdudu. Hana msimamizi, hana mtu yeyote, lakini anafanya kazi na anajikusanyia chakula chake. Yaani nilimfuatilia siku moja kwenye viutafiti ninavyofanya, lakini niliishia njiani. Nilitaka nijue anapeleka wapi. Nikamfuatilia mwisho nikaona anapotelea porini. Kila ninapoenda naona anaenda tu afiki, anaenda tu afiki. Kasema huyu mdudu anakoenda ni wapi? Nimemaliza masaa mawili namfuatilia. Naenda taratibu na kategemea labda yuko karibu, ili nikajue nyumbani kwake ni wapi na anaenda kuweka wapi. Lakini naona mpaka inafika saa kumi bado jamaa anapush tu. Afu najiuliza ana dira huko kichwani? Kwa sababu kwanza anaenda kinyume nyume, haendi kimbele mbele, anaenda reverse hivi. Si hivi kuna mtu alishamfuatilia mpaka akaona anakofika? Hebu niambie, ulimuona alifikia wapi? Alafu kwa ulimfuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe mle ndani kuna mayai. Basi tuendelee. Panga kufanya kazi yako kwa mfano wa muumbaji. Mungu muumbaji wetu si ni Mungu? Kristo alifanya kazi kwa umoja na ushirikiano, kwa utaratibu, kwa wakati, kwa malengo na kwa uzuri sana. Na baada ya hayo alitathmini kazi yake. Yaani wewe unapofanya kazi, fanya kwa umoja. Yesu alifanya kwa umoja na Baba. Kwa ushirikiano. Usitaki kukaa peke yako. Wazee watatu lazima mfanye kazi kwa ushirikiano. Na mnapofika kwa kanisani lazima mfanye kwa ushirikiano, kwa utaratibu. Yaani hatua moja baada ya hatua nyingine, hatua moja baada ya hatua nyingine. Na kwa wakati, muda wakati ulivyotimia akazaliwa. Muda wakati ulivyotimia akaanza kuhubiri. Ukiangalia ratiba ya unabii hamna mahali inapochengana. Ukisoma ile miaka. Muda ulivyotimia akasulubiwa, muda ulivyotimia akafufuka, na muda utakapotimia atarudi tena. Sasa sisi tunaandaliwa kwenda kuishi na yeye ambaye ni wa utaratibu. Ina maana tukiishi bila utaratibu tutafika mahali tutapoteza. Kwa hiyo hebu heshimu idara uliopewa na kazi unayoifanya. Ongeza maarifa kwa kusoma miongozo, usiishie tu sehemu moja. Ongeza ujuzi na elimu yako kukuwezesha kutenda kazi hiyo kwa ukamilifu kulingana na taratibu na mwongozo wa kanisa, mwongozo wa mzee na miongozo ya idara. Tobi, una mwongozo wa wazee? Upo? Mzee Masenge, una mwongozo wa mzee? Huo huo.
haujabadilika. Shirikianeni, soma afu mujue mnakwendaje. Lazima usome ili uongeze ujuzi, uongeze elimu, usije ukaingia katika shida. Lakini pia shirikiana vema na mkuu wako wa kazi kwa ukamilifu kulingana na taratibu, kanuni za kanisa. Kwa mfano, mzee wa kanisa kama ni mkuu wa idara, mchungaji wa mtaa kama ni mzee wa kanisa, mkurugenzi wa conference. Hawa ni watu ambao wewe mkuu wa idara uliza kwa mzee wa kanisa, uliza kwa mchungaji, uliza kwa mkurugenzi, lakini usizunguke buyu. Sababu unaweza ukamruka mzee, ukamruka mchungaji, ukaenda kuuliza huko, ukija kwa mkurugenzi anakurudisha kwa mchungaji. Kwa hiyo hatua kwa hatua, anza kwa mzee wa kanisa. Majibu yakiwa sio mazuri, mwambie mzee wa kanisa, sasa naomba nimpigie mkurugenzi, nimpigie mchungaji, au mzee mwenyewe awasiliane na mchungaji kuweka hayo mambo sawa. Ukimaliza unakuwa umefikia na malengo mazuri. Uwe na mpango kazi wenye karatasi unaofuata siku baada ya siku, na ukionyesha nani atafanya nini, wapi, lini, namna gani, na gharama pamoja na tathmini. Si umeona mimi nimeitoa ratiba? Hata wazee wa kanisa mnapaswa mtoe ratiba pale ambapo ya kwangu ipo na ya kwako inakuwepo, ili washiriki wakitaka kupata huduma yako wajue uko wapi, unafanya nini na wakati gani. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusema hayo, uwe na muda wa kujipima utendaji wako. Hivi kweli ninakwenda au ninarudi nyuma? Kujikosoa na utendaji wako na maendeleo ya kazi yako kwa ujumla, lazima ujikosoe. Ukimaliza, jua jinsi na wakati wa kuandaa, kutuma taarifa na kwa nani. Si jambo jema tena, haipendezi kwa mcha Mungu anayempenda Bwana wake kufuatwa na kukumbushwa kuwa alete taarifa ya kazi. Kule kufuatwa na kukumbushwa, hapana. Mpango kazi, mikakati na nyaraka zote za idara husika viwe katika faili maalum. Lazima uwe na faili ili kwamba usipate shida, unafungua tu na kuangalia. Usiridhike na utendaji wako. Usiridhike na nini? Maana ya kutoridhika ni kwamba utabweteka. Kila wakati endelea kuboresha. Usione kwamba hapa nimefika. Endelea kuboresha ili kazi endelee kuwa bora na bora zaidi. Mungu awabariki sana. Hii ilikuwa ni semina ya watendakazi. Kesho tutakuwa na ibada ya kawaida kabisa ya neno la Mungu. Ila kwa leo tumefikia hapo. Mungu awabariki katika utumishi mwema uliotukuka. Amina. Maswali, nyongeza na vitu vingine ni muda wake sasa. Karibu mzee Masenge. Asante basi. Nakumbuka kuna mahali nilisema kwamba ukiona kwamba huyu unaweza kumwambia niwezeshe kwa pesa, akakwambia ni sawa, hamna shida, basi upate. Ndio maana unatakiwa uwasome. Yaani wewe kama kiongozi uelewe huyu ni mbabaishaji au sio mbabaishaji. Mimi mbona ninawaelewa? Mimi kuna mtu kabisa ni ukiniambia mwambie fulani siwezi, lakini ukiniambia mwambie fulani niko radhi kufanya hivyo. Hata sasa hivi hizi kazi tunazozifanya sasa hivi, si unaona tunaendelea na TV yetu vizuri. Si unaona eh? Ni kwamba hapa sasa hivi kuna watu ambao nikipiga simu nikimwambia ni zamu yako leo bando, napiga tu namwambia leo ni zamu yako. Yaani hapo haichukui hata dakika tano, unaona ile imeingia, tunaendelea na kazi. Na uzuri unapoambia hivyo unaenda kuupload,
na wanaona vipindi vinaendelea kupanda hewani, wanaanza kuifurahia huduma yao, na yeye anakuwa ameshiriki kwenye hiyo huduma. Kwa hiyo iko siku hata masingi unaweza ukashangana kuambia sasa mzee utume huko kwako leo, lakini maana yake sio kwamba nimekosa hela, ninashirikisha huduma, kwa sababu kwa miezi mitatu nilikuwa mimi natoka. Ndio mtu mmoja akasema wewe unashirikisha watu, huu ni mradi wa kanisa, ni huduma ya kanisa. Japo Mungu ameninyang'anya kijana ambaye alikuwa ananisaidia kazi, lakini ataibua wengine. Kwa hiyo tumuombe Mungu atusaidie. Kwa hiyo mambo yako hivyo, mzee Masenge usiogope, ni kwamba unatakiwa uwajue wababaishaji, usihangaike nao. Unaenda kujilisha upepo wewe, usiache kujaribu, lakini jaribu akikuzungusha siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, sema huyu atakapoimarika atawaimarisha na wenzake, lakini kwa sasa ngoja nimwache kwanza na uendelee kumwombea. Tumefikia mwisho wa somo letu, tumefikia mwisho wa semina yetu. Mzee, nakusubiri kumbe. Njoo tu hivyo hivyo, mna shida. Bwana asifiwe. Na imani tumebarikiwa na semina hizi. Sema kidogo tusikie habari za Bwana. Bwana, tumepata kusikia makuu yake Mungu aliyoyatenda kwako, ewe ndugu. Je, waweza sema tena na tusikie?